zidi. Wanajipinda pale karibu na maji, wakiwa tayari kabisa, wakiongozwa naye engineer. Check him out. Please don't drive, he's at home. Wako ndani ya maji. This is to ensure that indeed safety in the water, and this is part and parcel of what our academy will be training. Kwa sababu usalama ndani ya maji ni muhimu, and ensuring that we are well equipped, trained, to ensure that in any eventualities we can be able to survive. Wapi makofi yao mazuri kabisa wanapofanya vile. Tunaona wengine wanaenda diving ndani ya maji, alafu baadaye anachomoka na kuhakikisha kuwa anaogelea mpaka ufuoni wa bahari. Wapili pia ameonga pale. Kumbuka wale wanafunzi wetu, makofi kwao. Na ukihitaji usikonde, usiende mbali, jiunge na MKU Maritime Academy wakati wote pile. Angalia yule aliye juu kabisa, tunasema don't drive is at home, ndani ya maji. Makofi kwake kabisa, makofi mazuri kabisa. Anapapana kuogelea pale, anahakikisha kuwa ameegemea upande ule na kuhakikisha kuwa amejiunga na wengine katika meli. Tuwapigie makofi mazuri kabisa wanapomalizia onyesho lao na kuhakikisha kuwa wote wako salama salmini. Na hapa kumbuka kuwa pahali ambapo wameingia ndani ya maji ni 8 meters deep, na bila shaka wote wanaweza kuwa wameokolewa na kuhakikisha kuwa usalama wao uko shwari kabisa. Tupige makofi mazuri kabisa hawa wanafunzi wetu. Kumbuka these are first cohort. Our students wanahakikisha kuwa wana secure bila kuacha yeyote upande wowote. Bendi, naomba mtupe wimbo wakati tunapigia makofi mazuri kabisa. This one is a pyrotechnic and this one is called a hand flare. Makofi mazuri kabisa. Kumbuka haya mafunzo unapata hapa kwetu MKU Maritime Academy, na kuhakikisha uko shwari kabisa. Wonderful. Hii ni ishara tosha kuwa msaada uje, na bila shaka hii ni wakimalizia. Takuwa nikimuomba kwa wakati wake mwingine wetu wa heshima, kwa nafasi yake Muru atakuwa akiondoka sasa ili apate nafasi nyingine ya kuhakikisha kuwa tuko shwari kabisa. Wakati anakuja ili kuhakikisha kuwa wote tu kuzunguka na kuona mambo yako namna gani upande huu, wakati bendi yetu inaendelea kutunguza. Kumbuka haya matangazo yanakujia moja kwa moja kupitia runinga yako ya TV47, na ambao wanajiunga nasi siku ya leo tukisema ni asante na shukrani kwa kuhakikisha kuwa tuko shwari kabisa. Wonderful. Our chief guests getting a salutation from our first cohort.
Makofi kwa watafadhali, makofi mazuri kwa watafadhali. Haoni wanafunzi ambao wamekomana kuhakisha kuwa wako shwari kabisa. Wakati wanapata picha moja mura kabisa, kama ilivyo mila na desturi yetu, sisi lazima tuwapokee wageni wetu kwa njia mufti kabisa. Naona mgeni wa heshima anatabasamu pale na kuwapa hongera hawa wanafunzi wetu pamoja kabisa. Baada ya pale, nitaomba mgeni wetu wa heshima aweze kuelekezwa upande huu mwingine ambao nitakuwa nikipanda miti ama tutakuwa na mti wa kupanda ili kuhakikisha kuwa tuko shwari kabisa. Kwa hivyo nitaomba tafadhali mgeni wa heshima aelekezwe upande huu ili tuweze kupata mti wa kupanda ili tuweze kuwa shwari kabisa. Wakati anafanya vile, nitaomba hao wengine wote tafadhali tuende tuchukue nafasi zetu tukaweza kuketi. Tunapo napata nafasi mwa kabisa mgeni wetu wa heshima anapokuja, Thank you.
East African anthem. Congratulations.